Tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2020 ilikuwa ni siku kubwa sana kwa msanii wa kizazi kipya Harmonize, ambayo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kurelease his brand new album ambayo inaitwa Alpha East. Album hii imetoka tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2020 na ni siku ambayo Harmonize mwenyewe amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 na mwaka 94, na ni siku pekee sana kwa mziki wa kizazi kipya na kwa Harmonize mwenyewe kama ni msanii wa Bongo Flava, kutokana na album ambayo amerelease siku hiyo. Kimsingi, nimepata nafasi ya kusikiliza album nzima, nyimbo moja baada ya nyingine. Ni album ambayo ina nyimbo 18 na nyingi zake ni nyimbo mpya. Nyimbo ambazo tunazifahamu ni kuna moja inaitwa Never Give Up, Uno, Hujanikomoa. Ni nyimbo chache sana ambazo tunazifahamu, lakini nyimbo nyingine zote zimekuwa ni mpya. Lakini kwa nini nakuletea habari hii siku ya leo? Kwa sababu channel hii inaitwa Swahili Nation, Swahili to the World. We are supporting and acknowledging watu ambao wanaichukua Swahili language, wanaichukua Swahili culture na wana introduce to the world. Na kuna njia mbalimbali unaweza ukaintroduce au unaweza ukatangaza utamaduni au nchi fulani, na ni kupitia music, kupitia sports, kupitia entertainments mbalimbali na kupitia vitu kadha wa kadha, urembo, fashion na vitu kadha wa kadha ambavyo tumekuwa tunatoa habari kadha wa kadha. Na katika hii album, kwa kweli niseme ni album moja ambayo nimeisikiliza kutoka mwanzo mpaka mwisho, na kiukweli kabisa ni album ambayo imesheheni nyimbo nzuri, nyimbo zenye message nzuri. Lakini si hivyo tu, ni quality, ni kwa kweli ni album ambayo ipo quality sana, kuanzia kwenye mixing, kwenye lyrics, kwenye instruments, na everything. Kwa kweli ni album ambayo imetulia sana. Lakini kitu ambacho kime wafurahisha Watanzania wengi na wapenzi wengi sana wa Tanzanian music ni zile korabo mbalimbali ambazo msanii huyu Harmonize ameweza kufanya na waimbaji wasanii mbalimbali wa kimataifa. Kwa mfano, wimbo namba 2 unaitwa Your Body ambayo ameimba Harmonize na amemshirikisha Burna Boy, mwimbaji mkubwa kabisa kutoka kule Nigeria. Lakini pia kuna wimbo unaitwa Malaika ambao amemshirikisha Morgan Heritage, wale wasanii kutoka Jamaica. Ni wimbo mzuri sana. Na huu Malaika una historia moja, kama watu wengi mnakumbuka, wakati Harmonize mara ya kwanza kabisa nchi imemtazama, alikuwa na participate katika show moja inaitwa Bongo Star Search kule Tanzania, na aliperform huu wimbo wa Malaika, na kipindi kile kulikuwa na majaji ambao walikuwa ni Master J, Salama, na Madam Rita, na kiukweli walimchamba sana kwa sababu ya vile jinsi ambavyo aliimba na vile jinsi ambavyo alipronounce jina Malaika. Alikuwa anasema Malaika. Kwa walicheka sana na walimponda sana, na hii ni clip ambayo iko famous sana, unaweza kuiona YouTube. Lakini amekuja kuimba tena wimbo huu Malaika na ame-modernize. Umekuwa ni wimbo mzuri sana na mwashirikisha watu Morgan Heritage. Kwa kweli ni wimbo mzuri sana. Nimeusikiliza na mimi kiukweli binafsi nimependa. Lakini wimbo mwingine ambao ameimba ni Die ambao amemshirikisha Calligraph Jones, mwimbaji kutoka kule Kenya, lakini pia na DJ 7, huyo ni DJ wake. Na huyo ni wimbo mzuri sana kiukweli. Kama wote mnafahamu kwamba Calligraphy recently he received the best hip hop artist of Africa, na kwa kweli amefanya vizuri sana. Napenda rhymes zake vile jinsi anavyofanya. Amekuwa ni mzuri sana, wimbo mzuri sana. Na wimbo mwingine ni Body amemshirikisha Final. Wimbo mwingine ni Rumba amemshirikisha Skills and DJ 7 pia. Lakini wimbo mwingine Pain amemshirikisha Yemi Alade from Nigeria. Na wimbo mwingine unaitwa Move amemshirikisha Mr. Ease na Falls. Na kiukweli nyimbo hizi kwa kweli ni amefanya vizuri sana Harmonize. Na jambo jingine ambalo limenifurahisha sana, nadhani hii itakuwa ni shida kwa Watanzania wengi. Wachache ambao hawafahamu lugha ya Kiingereza. Kimsingi, labda niseme kitu kimoja. Album hii jinsi ilivyotoka, nyimbo nyingi sana ameziimba kwa Kiingereza.
Na kitu ambacho kikweli kimefurahisha sana ni kwamba hata uimbaji wake wa Kiingereza kwa kweli kwenye ikija kwenye lugha, Harmonize ni mtu ambaye ameimprove vizuri sana na ameimba vizuri sana nyimbo hizi za Kiingereza. Na kila ambacho naweza nika guess kwa nini ametoa nyimbo nyingi za Kiingereza, nadhani kusudio lake ni kuteka international markets. Kusudio lake ni kuteka watu wa Nigeria, wa Kenya na watu mbalimbali kutoka international mbalimbali ambao wanazungumza Kiingereza ili wapate kusikiliza music yake, lakini pia wapate kuelewa kwamba Harmonize ni mtu wa namna gani. Sababu kimsingi Tanzania watu karibu wote wanamfahamu who is Harmonize, and now ninachokiona hapa anajaribu kuteka international market kwa ku release English song nyingi ili watu wapate kusikia message yake, ili watu wapate kujua anaimba nini. Lakini si hivyo tu, hata kama ameimba nyimbo nyingi kwa Kiingereza, lakini amejitahidi kuchanganya na Kiswahili katika nyimbo hizi. Na hata watu ambao wameimba nao, kwa mfano Morgan Heritage, walikuwa naimba Kiswahili pia, anasema nakupenda malaika na vitu kama hivyo. Kwa unakuta kwamba watu wengi muziki utawafikia, lakini si hivyo tu, watu wengi watapata bahati ya kujifunza maneno machache ya Kiswahili kupitia hii music ambayo anaifanya. Kweli Harmonize ni kijana wetu, ni kijana mtanzania ambaye anashughulika katika shughuli mbalimbali za kisanaa ili apate kukuza sanaa yake, lakini pia ili apate kutangaza nchi yetu ya Tanzania. Kikweli Tanzania tumebarikiwa kwa sababu tuna watu kama wakina Diamond Platnumz ambao wanatangaza Tanzania music to the world, watu kama wakina Rayvanny, watu kama wakina Harmonize, watu kama wakina juzi hapa nimefanya reaction video ya Darasa na wimbo wake wa Show My Jaws, na watu mbalimbali kwa kweli wana represent well Tanzania music to the world. Kwa hiyo kwa kweli kama hujapata bahati ya kusikiliza album nzima ya Harmonize ambayo inaitwa Afro East, kwa kweli nenda ukaisikilize. Unaweza ukapata YouTube, nyimbo zote ziko pale 18, na kwa kweli ni album nzuri sana. Na nyimbo nyingine ambayo imenifurahisha sana ni nyimbo inaitwa Inanimaliza ambayo amemshirikisha Mr. Blue. Na siku hiyo tarehe 15 alikuwa anafanya uzinduzi wa albamu yake pale Mlimani City. Nimepata kuona clips mbalimbali za show alizozifanya, na kwa kweli show aliyoifanya na Mr. Blue kwa kweli ilikuwa ni show nzuri sana. Kwa kweli ilikuwa ni show nzuri sana, na Mr. Blue mwenyewe alikuwa wote wawili walikuwa wamevaa nguo nyeupe na wanaimba pamoja. Kwa kweli Mr. Blue amechana rhyme za ajabu sana. Kitu kimoja kizuri kuhusu Mr. Bruni kwamba ni msanii ambaye ana rhymes vizuri sana, na swags na rhymes zake ziko vizuri sana, na amechana, yani amechana, he killed it, he nailed it. Ni wimbo moja mzuri sana ambao amemshirikisha Mr. Blue, lakini sio tu, wimbo mwingine ambao ni fresh sana unaitwa Wife ambao amemshirikisha Legend. Kama unavyofahamu ndugu zangu, LJD na Mr. Blue ni wasanii wa kongwe, au naweza kusema ni ma legend wa Bongo Flava Tanzania. Na unakuta kama umetokea kwenye album hii, na hii inapotokea kama hivi, watu wengine wa mbali wanaposikiliza album kama wanaweza kufahamu kwa Mr. Blue ni mtu gani, lakini pia LJD ni mtu gani. Kwa hiyo shout out to Harmonize kwa kweli kuwashirikisha watu hawa, na Mr. Blue kwa kweli baada tu ya album kutoka akashare, na haya ni maneno aliyoyaandika. Akasema kwamba happy birthday Harmonize TZ. Asante kwa kunipa heshima nikiwa bado sijazeeka wala kufa. Nashukuru sana, toka nimeanza muziki sina tuzo hata moja. Ila kwa hii track namba 4 kwenye album yako ni tuzo ya kwanza kwenye muziki wangu. Mungu akubariki sana. Kwa kweli niseme tu Mr. Bruni ni legend wa mziki wa Tanzania, na kweli unavyozungumza wasanii wanaofanya vizuri katika mziki wa Tanzania uwezi ukamwacha Mr. Bruni, kwa sababu siku zote toka ameanza mziki akiwa mtoto mdogo kabisa amekuwa yuko pale, yani amekuwa hajashuka, amekuwa anaendelea kupanda na amekuwa anafanya vizuri. Lakini nasikitisha kwamba msanii kama huyo hajawahi kupata hata tuzo hata moja, lakini akupitia comments ambazo ameziandika hapo unaweza kaona kwamba ni kwa kiwango gani Mr. Bruni amekuwa ana furaha sana kushirikishwa katika album hii ya Harmonize Afro East. Kwa hizo ni habari mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini pia kitu kimoja, story moja ya mtaani ambayo inaendelea sana kwa wingi na watu wanaizungumzia sana ni hatua ya Diamond Platnumz kupromote
album ya Harmonize. Diamond Platnumz alichukua cover ya ile Afro East na listi zote za nyimbo 18, na haya ni maneno aliyoandika, akasema, make sure you download, stream and share brand new album from Harmonize TZ. Afro East available on all digital platforms now. #KondeBoy, #KondeGang. Kwa kweli hii ni posti ambayo imepata like zaidi ya 164,000, lakini si hivyo tu, imepata a comment zaidi ya 23,000. Watu wamekomenti mastaki bao sana, wamekomenti pale wakina official shit. Kuna mtu kama Rayvanny amekomenti that's how supposed to be done, hapa kaandika emojis za fire pale. Na kuna huyu mwingine chipukizi msanii ameandika Simba, afu akaandika tu fire fire. Kuna mwingine huyu anaitwa Jalango ameandika Simba atabaki kuwa juu, na wengine mbali mbali. Professor J akisema kikubwa sana hii na si big up. Official Shilole akaandika safi. Official Sheta akaweka emoji hapo za kubali. I am lava lava akaandika lion. Juma Jukes akaandika mkono pale kushangilia kwa mada, it's a good thing you've done. Kwa ukiangalia hii post kwa kweli imewavuta watu wengi sana, na pia sio zikuwepo tu comment positive, lakini pia zimekuwepo comments nyingi sana nyingine negative. Watu wamecomment kwamba wewe bwana, kwa nini hata media yako haikuweza kwenda pale kusupport, na kwa nini una support saa hizi muda umeisha. Na kiukweli ni jambo ambalo linabaki kuwa question kwa watu wengi, na watu wengi ambao wanafuatilia music ya Tanzania, ni jambo ambalo linawasumbua watu wengi. Lakini kimsingi mimi binafsi naona kwamba ni jambo jema, ni wakati wa wasanii kuungana na kuanza kusupportiana, ukiondoa tofauti mbalimbali ambazo zinaofanya wasanii wagombane. Nadhani huu ni wakati wa kuanza kusupportiana, kwa sababu wote we have one dream, we have the same dream, and that is to support Swahili to the world, to bring Swahili to the world, to introduce Swahili culture, Swahili music, Swahili platforms to the world. And if Harmonize is doing that, then let's support him. If Diamond is doing that, let's support him. If Ali Kiba is doing that, let's support him. And that's why we're here. And that's why even Swahili Nation is here, to support people who are representing Swahili to the world. So a big up kwa Diamond kwa kufanya hivi. Na mpaka sasa hivi Harmonize haja comment au haja like post, na nadhani ina attention kubwa sana, lakini ni kitu cha kubwa sana ambacho kimefanyika, na mastani wengi sana kibao ambao wametoa pongezi mbalimbali na wameshukuru kwa vile ambavyo amefanya kitu kikubwa sana Harmonize. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba a big up sana kwa Harmonize, na tutakuwa tunasubiria sisi wa Tanzania wenye moyo msafi kabisa, tutakuwa tunasubiria kuona video mbalimbali zitakazotoka katika album hii, na pia kufanya reaction ya nyimbo mbalimbali ambazo zimetoka. Kwa hiyo ya big up to Harmonize, big up to Afro East, Swahili Nation, Swahili to the world.